Ari yako mtazamaji wa Loleza TV, mimi ni mshauri na mwalimu Clemence Mwandambo katika masuala ya malezi, uchumba, ndoa na mahusiano. Leo naleta mada moja kuhusu malezi ya watoto. Sasa vitendo vya ushoga vimezidi. Yaani vimezidi vitendo vya ushoga. Kila mahali ni ushoga, ushoga, ushoga. Sasa wazo langu ni kwamba wazazi, hebu tuangalie namna ya kulea watoto zetu. Kwa sababu mashoga wanatoka katika familia zetu hizi hizi. Zamani tulikuwa tusema tutunze sana watoto wa kike, wa kiume mwache atembee anavyotaka. Lakini leo mtoto wa kiume anapotembea anavyotaka, hujui yanayomkuta huko mitaani. Hujui yanayomkuta mitaani. Nao siku hizi wanawindwa kama walivyokuwa wanawindwa watoto wa kike. Kwa hiyo anatakiwa mtoto wa kiume naye uangalie nyendo zake. Anaongea na nani? Yuko na nani? Na huyo anaongea naye ana tabia zipi? Kwa sababu watoto nao wanajifunzia humo humo. Lakini pia tuangalie kuwapeleka watoto wadogo shule za boarding. Yaani mtoto darasa la kwanza, chekechea unampeleka boarding. Darasa la pili, la tatu, mtoto hana hatia, hajui jambo lolote, unampeleka shule ya boarding. Hivi mzazi unawaza nini? Mtoto anaweza kawa anafanywa vitendo vya kishoga huko na hujui. Mtoto anakuwa amekua, amekomaa katika masuala ya ushoga, mzazi huelewi. Unapokuja kugundua too late, umeshachelewa. Wazazi tuangalie sana watoto. Watoto shule za boarding tuangalie. Lakini hata nyumbani kwako mtoto usipende. Unasema mtoto wa kiume alale na mkata nyasi. Je, unajua mtoto mkata nyasi anafanya nini mtoto usiku au houseboy wako? Au unatoka mtoto wako miaka 3, 4, 5 unamwachia mlinzi pale nyumbani. Kwamba na chakula hiki mpe nitamkuta jioni. Je, unajua mlinzi anachofanya yule mtoto? Kwa hiyo tunachotakiwa sasa hivi ni kuangalia watoto wetu, kuwatunza watoto zetu. Kama unatoka kwenda kutembea, tembea na mtoto wako. Kwa sababu wewe ndio mpekee ambaye mtoto wako anakuwa salama ukiwa naye. Wewe ndio mtu pekee, mzazi ndio mtu pekee. Ingawa wapo wazazi waharibifu lakini wachache. Kwa ushauri wangu, tuwatunze watoto zetu wa kiume, tuwatunze watoto zetu wa kike ambao nao wanakuwa ma lesbian, wanajifunza vitendo vya kuwa watoto wanawake wenzao. Mungu aliumba mume na mke, na watoto zetu waishi katika mume na mke. Nafikiri mmenielewa. Mimi ni mwalimu wako Clemence Mwandambo, mwalimu wa masuala malezi, uchumba, ndoa na mahusiano. Basi usiache kusubscribe Loleza TV. Karibu sana kwa vipindi vijavyo. Asante.